Hello, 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 everyone at home. Bwana Yesu asifiwe from wherever you are. I'm greeting you all in the name of Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. This is Domi Royal. Tuko hapa kama kawaida. Remember, our agenda is very simple. And number one agenda is worship. And number two, worship. And number three is worship. From wherever you are, join us as we worship the Lord, as we glorify Him, as we return back the glory to Him, because He deserves our praises. He deserves all things, because the Bible says, seek me first and the rest shall be added to us. Eh? So it's better to go to natafuta Mungu kwanza, tukuche tumpatie manukato yake, tumpatie sifa zetu, na hizo zingine yeye atatuzidishia. So from wherever you are, karibuni sana. If you are new here, karibu sana. My returning viewers, karibuni sana. Tunawapenda. Thank you so much for the continuous support that you guys you're giving us. We appreciate you. God bless you so much. Please, please, please. Itakuwa makosa sana if tunaendelea and bado hauja hit that button over there. Subscribe. Yes, I'm talking to you. Let us subscribe together. In 3, 2, 1, hit that button and subscribe. Thank you so much for those who are subscribed to our channel. God bless you. Karibuni sana, tunawapenda, as we worship the Lord. Remember to share the live and God is going to bless you. Comment, tuambie, tuongeleshe, tuko hapa, tutakujibu. Thank you so much. Amen. Hallelujah. God, I give you praise. God, I give you honor. You are so wonderful. You are so great. Jesus, we love you. Jesus, we bless your name, O King of Kings. O God. Umeweka wimbo kinywani mwangu. Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu. Kuabudu, na kuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu. Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Manukato, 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 Bwana Yesu, wewe uketi vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato, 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 manukato. Manukato, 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 Baba, manukato, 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 manukato. Manukato, ewe, oh manukato, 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 manukato.
kuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo, fanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, fanya lolote utakalo. Nawe upo yetu. Bwana tunajua ni wewe. Tunajua ni wewe tu Bwana Yesu. Bwana ni wewe. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe unastahili kuabudiwa. Ni wewe unastahili kuinuliwa. Ni wewe unastahili kusujudiwa. Bwana ni wewe na ni wewe tu Yesu. Baba ni wewe. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili. Unastahili.
matendo yako ninayajua, nayo matendo yako ninayajua, oh, nayo matendo yako ninayajua, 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 nayo matendo ninayajua. Bwana, tunasema ni asante. Receive all the praises, receive all the glory. In Jesus' name, Father, we worship you, we honor you. Those who are watching at home, God bless you so much. Remember to share the live, remember to hit that button over there, and God is going to bless you. Remember to follow us on our social media at Domi Royal, Instagram, Facebook, Twitter, everywhere, YouTube, Domi Royal, and God is going to bless you in the mighty name of Jesus. Thank you so much. See you next time. On the next one, barikiwa sana. Bye bye. Adios. Thank you.